kuoccupy eneo kubwa ilikuwa ni giza. Na Biblia inasema wakati alipokuwa anataka kuumba, kulikuwa na hilo giza na kulikuwa na ukiwa na utupu. Giza limeambatana na vitu hivi viwili, ukiwa na utupu. Giza haliambatani na ustawi. Ukiwa ni nini? Neno ukiwa ni nini? Ukiwa ni hali ya kutokuwa na mpangilio, ni hali ya kuharibika, kutokuwa na uhai au kutokuwa na maendeleo. Mazingira yanakuwa na hali ya kutokuzaa matunda. Narudia. Ukiwa ni hali ya kutokuwa na mpangilio, ni hali ya kuharibika, kutokuwa na uhai na kutokuwa na maendeleo. Mazingira yanabeba hali ya kutokuzaa matunda. Nini maana ya utupu? Neno utupu maana yake ni kutokuwa na kitu ndani. Kukosa matokeo. Tumeshusha nyavu lakini hatujapata kitu. Utupu. Kukosa uzalishaji, reproduction. Hali ya kupita na kufanya vitu bila faida. Nimefanya lakini sijaona chochote. Ni utupu. Sasa Biblia inatuambia, tazama hiyo mistari vizuri. Moja ya kitu kilikuwa kimeifunika dunia ni giza. Na ile giza lilipokuwa liko juu ya uso wa vilindi vya maji, hali ya ukiwa na utupu ilikuwa iko pale. Hakuna ustawi, hakuna namna ya kuongezeka, hakuna namna ya kupenya, kwa sababu kuna kitu ambacho kimekaa pale. Giza linaposhikilia mahali au kitu, linaweza yale mazingira yakishawezwa, hakuna kinachoweza kuzalika kutoka ndani ya giza. Giza halizai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yesu alikuwa anawapa mfano fulani, na hii nataka uone. Baada tena kuzungumza wakati mwingine, ukiruhusu giza likapata nafasi mahali popote kwenye maisha yako, umefungua mlango wa kukwama, mlango wa kuwezwa, mlango wa kushindwa. Mstari wa 35 Yohana 12. Tusome pale pamoja. Yohana 12:35. Yohana 12 mstari wa 35. Kama tumepata, naomba tusome Yohana 12 na mstari wa 35. Okay, 1, 2, 3. Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, hivyo giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Okay. Giza likiwepo, watu hawana mwelekeo. Giza likiwepo au likipata nafasi, watu wanawezwa. Umeona mstari? Bwana asifiwe. Sasa sikia.
Anasema basi enendeni wakati nuru ingalipo. Kishatokea giza, likishatokea, moja ya kitu kinachotokea, watu hawawezi kuwa na movement, hawapigi hatua. Kama ni uzalishaji, hawazalishi, hakuna matunda, kwa sababu giza limechukua nafasi. Hali ya ukiwa ndiyo inayokuwepo na utupu. Yesu anawaambia, ningalipo, nuru ingalipo katikati yenu, enendeni ili msije mkawezwa. Giza likishatokea, hakuna mafanikio, hakuna ustawi. Sasa fanyeni wakati nuru ipo. Okay, ngoja niseme hii lugha. Kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu aliwahi kuzungumza na watu, akawaambia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nuru ni kuangaza, ili watu wapate kuona, wapate mwelekeo, wapate picha, waweze kumove na kufikia wanavyotakiwa kuvifikia. Wakati anawaambia angazeni kwa kuwa ninyi ni nuru, nendeni mkiangaza, Biblia hii inasema mtu huyo ambaye ni nuru anaweza akageuzwa akawa giza. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akawa giza na maisha yake yakwama, kwa sababu yeye ni giza, hazalishi nuru. Unapokuwa giza, hata mazingira yanayokuzunguka hayawezi kuwa na, huwezi kuona njia, kwa sababu wewe binafsi maisha yako ni giza. Sasa giza likifunika mahali, au likifunika mtu, au likifunika familia, wakafika level ya wao kuwa giza, kuna hali ya ustawi inayokwama au inayozimika kwenye maisha ya watu. Mnanisikia? Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa 8. Mwambie mwenzako, mwambie unaweza ukawa giza. Ukisha kuwa giza, kuna hali ya utupu unatembea nayo, kuna hali ya ukiwa unatembea nayo, kwa sababu giza haizai. Okay, hebu tusome 1, 2, 3 kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 8. 1, 2, 3. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Mwambie mwenzako, mwambie ulikuwa giza. Mwambie ushabadilika kuwa nuru. Mwangalie usonte na mwambie ulishabadilika kuwa nuru. Haujanielewa? Kuna hatua ya mtu kufanyika giza, anakuwa giza. Kwa hiyo na vitu vya maisha yake vinakwama, kwa sababu yeye binafsi amevikwa ile hali ya kuwa giza. Asubuhi tulipokuwa tunaomba hapa, Roho Mtakatifu akaniambia tuombe kwa ajili ya wale watu ambao katika ulimwengu wa roho ni giza, alafu majina yao yamekuwa giza. Kwa hiyo mahali pao haonekani mtu. Tunaomba hivyo, nafikiri wale waliokuwepo ibada ya kwanza waliona kilichotokea. Unaweza kuwa giza. Mtu aliye giza hana movement, hasogei. Giza likishafunika maisha ya mtu, huyu mtu akafika ile level ya kuwa giza, kuna hali ya maisha inayokataa kuwa. Kuna namna maisha yanagoma kutokea kwa sababu giza, umekuwa giza. Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza kuwa giza. Mwangalie usoni, mwambie unaweza kuwa giza. Sasa angalia mstari unaofuata. Hebu tusome, twende mpaka mstari wa 11. Anawaambiaje? Anawaambiaje ili uone maana iliyoko pale. Tuanzie mstari wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Mstari wa 9. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mstari wa 11.
mkihakiki ni nini impendezavyo Bwana. Mstari wa 11, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myake. Okay. Giza likiwepo, uzalishaji unakwama. Hali ya kupiga hatua, mafanikio inakwama. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unafanya kitu, unafanya biashara lakini uzalishi. Unapoteza zaidi kuliko kuzalisha. Unatoa zaidi kuliko kupokea. Kuna mtu ananielewa? Nguvu yako inakuwa, kwa sababu giza linapotokea. Wakati najifunza hili somo, Mungu alipokuwa ananisemesha kuja kusema tena leo juu ya hili jambo, akanipeleka kwenye mfano fulani hivi wa gari linapokuwa kuwa zito, halitaki kusogea. Wakati gari limekuwa zito, linakataa kusogea, moja ya kitu ambacho unatakiwa kufuatilia, kwa wataalamu wanakuambia tatizo utaanza kuliona kwenye exhaust. Kutakuwa na aina fulani ya moshi. Unanisikia Gari inakuwa zito, haimove, haiendi. Kuna kitu kipo kwenye wanaita kitaalam combustion chamber. Combustion chamber. Kuna eneo kwenye engine kunakotokea stroke, zile 4 stroke au 8 stroke, kwenye stroke zile za zinazozalisha moto wa gari. Kule ndani wanakuambia utakuta kuna hali moja wapo, either plug imepata moshi, imeingia ukungu, ina giza, haiwezi kutema zile spark vizuri. Unanisikia? Lakini kwenye combustion chamber moto hauzalishwi vizuri, kwa sababu kuna hali ya moshi uliopo pale, pengine mafuta yaliingia bila kuunguzwa. Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia, ile hali ya weusi inayokuwepo pale kwenye combustion chamber inazuia ile stroke isiwe kubwa, kwa hiyo gari linashindwa kumove. Wakati najifunza pale, nikarudi katika mfumo wa kiroho. Moja ya kitu kinachotokea wakati giza limekuwepo, kuna aina ya nguvu inayosababisha hatua, inayosababisha uzalishaji, inashindwa kuonekana. Inashindwa kuonekana. Na inaposhindwa kuzaliwa ile nguvu, kuna kuwa na giza liko pale. Sasa anasemaje kwenye huu mstari? Anambia msishirikiane na giza. Mkishirikiana na giza hamtazaa, kwa sababu matendo yaliyofichwa ndani ya giza hayazai. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Okay. Maana yake giza likipata nafasi katika eneo lolote, kuna hali fulani ya ustawi inakwama, haitokei. Haitokei. Mwangalie mwenzako, mwambie haitokei. Watu wengi wanaoishi kwenye mfumo wa giza, giza linapokuwa limetawala maisha yao, moja ya kitu ambacho wanajikuta wanaishi hapo miaka na miaka, wanakwama, wanashindwa kufanya vitu. Kuna kitu kinachowazuia, kitu ambacho walikuwa wanaweza kukifanya hawakifanyi. Kwa nini? Kwa sababu giza lipo. Kuna mtu ananielewa? Sikiliza, giza likisha kuja hivi, kuna vitu huwezi tena kufanya, unazuiliwa kwa huo muda. Unanielewa? Ngoja nikuonyeshe mfano. Soma kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 19. Mithali mlango wa 4 mstari wa 19. Kuna watu giza lilipokuja limewazuia kitu ambacho walikuwa wana uwezo wa kukifanya kabisa, hawajakifanya zaidi ya mwaka, zaidi ya miezi. Kwa nini? Kwa sababu giza likishakuja huwezi kufanya hicho kitu. Kuna kitu kinachokukwaza, kinakuzuia. Kwazo maana yake kuzuiliwa. Soma ule mstari wa 19, anasemaje? Mstari wa 19. Njia, tuanze mstari wa 18. 1 2 3. Bali njia ya wenye haki ni nuru ing'aayo,
ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Mstari wa 19. Njia ya waovu ni kama giza. Hebu angalia mwenzako, mwambie giza. Hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Okay. Giza likisha tokea, hujui kinachokuzuia kufanya kitu fulani. Niliwaambia kwenye ibada ya kwanza asubuhi, watu ambao giza limeanza kuoperate juu yao, hata kama walikuwa wana uwezo wa kununua matofali 1000 kwa namna ya tofauti tu, hawanunui. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinacho, giza likisha kaa, huwezi kuitumia 5000 kukununulia matofali 5. Huwezi. Niliwauliza hivi, wangapi wanajua unaweza ukapeleka kwa mtu anayeuza tofali hata 10,000 kwa miezi 3 au miezi 5 kwa malengo au mwaka, ukapata matofali ya kujenga nyumba ya kutosha? Wangapi wanajua? Muulize mwenzako, mwambie unasubiria milioni ngapi ili ujenge? Giza likisha kuja huwa linazuia watu, hawajui kuna kitu kinachowakwaza, kwa hiyo hawapigi hatua. Giza likisha kuja, kuna namna ambavyo movement zinakwama, hakuna kusogea. Na movement zinapokwama, kuna kitu kinachokuzuia, hujui. Mnakuwa na hali ya kutokufahamu, nini kimenizuia? Mbona hii biashara haiendelei tena na ilikuwa inaendelea? Mwambie mwenzako, mwambie biashara fulani ulianzaga ilikuwa inakupa fedha, muulize kwa nini haiendelei tena? Giza lilikuja likakaa pale. Giza likisha kuja likikaa pale, huwezi tena kuiendeleza na huwezi kuzalisha chochote. Giza ni hatari, inaweza kupita kwenye maisha ya watu. Okay. Mambo ambayo yanaweza yakatokea wakati giza limekuja. Mambo ambayo yanaweza kutokea wakati giza limekuja. Jambo la kwanza, kwa haraka haraka, unakosa mwelekeo. Unakosa mwelekeo. Giza likisha kuja likipambana na mtu, linampotezea mwelekeo. Yohana mlango wa 12 mstari wa 35 anasema, enendeni maadamu giza ipo. Ni sawa? Maana giza, enendeni maana nuru ipo. Maana giza likisha tokea, hamtaweza kufanya, hamtajua mwendako. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu, sikiliza, nimekwambia, wanaweza kufika mahali pa kuwa giza, alafu yeye binafsi akaona amekosa mwelekeo, akataa kuwajumlisha watu, kwa sababu kuna giza personal. Giza linakuja linakufunika, an individual person, unafunikwa na hilo giza. Likisha kufunika unakuwa giza. Ukisha kuwa giza wewe, kuna namna, kuna mambo hayatokei kwa sababu umekuwa giza. Unapoteza mwelekeo. Mtu ambaye amefunikwa na giza anapoteza mwelekeo. Jambo la pili linalotokea, uelewi nini kinachokuzuia. Uelewi nini kinachokuzuia. Jambo la tatu, giza likisha kwepo, maisha yako yanashikwa na hali ya woga na hofu. Woga na hofu. Kuna hofu inayokuja wakati giza limekushughulikia. Unanisikia? Kuna mtu ananielewa? Unaanza kuishi kwenye hofu, unaanza kuishi kwenye woga. Kitu gani kimetokea? Kuna giza limekushughulikia. Zaburi ya 27 mstari wa 1, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, nimwogope nani? Watenda mabaya wajapo nikaribia. Unanisikia? Bwana asifiwe. Sasa sikia, kwa nini anaogopa? Anaogopa kwa sababu giza limekuja. Nuru ikija anasema nimwogope nani? Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe.
Asubuhi niliwapa mfano huu. Kuna watu wakiwa nyumbani, chumba kile kile anacholala amekizoea, anaweza akajikuta yuko pale kwa wakati fulani, anaishi pale kwa wakati fulani. Anafika mahali ghafla kinabadilika, kinakuwa kama sio chumba cha kwake, sio nyumbani kwake. Anaanza kusikia hofu ya kukaa pale, anaanza kusikia hofu ya kukaa kule chumbani peke yake. Anaona hali fulani. Kitu gani kimekuja? Kuna giza. Mwambie mwenzako giza. Alafu unatamani kukimbia. Kinachotokea, kuna giza limeshuka katikati ya maisha yako, na hilo giza limeanza cooperate. Sasa unapaswa kushughulikia giza. Maana unaweza ukakimbia ukaenda mahali pengine, kwa sababu ile giza tayari linadili na wewe, bado utajikuta una hofu, bado una mashaka. Kuna wakati huyo binti yangu Christabel, nilitoa mfano asubuhi, alikuwa ukimtuma kitu chumbani, chumba kile kile cha kwake, chumba kile kile cha kwangu, anaingia wakati wote, lakini anaogopa, anakuwa na hofu, hatamani. Nikafuatilia hicho kitu. Atukuzwe Yesu. Nikaomba. Sasa hivi ukimwambia nenda akae chumbani, anakaa peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimtuma anaenda. Lakini wakati huo giza kuna mahali liliingia na kuanza kudili naye, kumfuatilia. Nilikuwa ninataka kupanda nini? Ile hofu aliyokuwa anaisikia, ile hali ya woga aliyokuwa anaisikia, ile hofu ilikuwa inapanda kitu gani? Jambo la nne linalotokea, unakuwa umetawaliwa na nguvu ya mazingira yanayokufunga. Unakuwa huna uhuru, unakuwa ni mfungwa juu ya hali ya maisha, hali fulani. Giza likisha tawala mahali, unatawaliwa na nguvu ya mazingira yenye kukufunga. Kisoma kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 13, angalia anasemaje. Kolosai 1 mstari wa 3. Kolosai 1 mstari wa 13. Kolosai 1 mstari wa 13. Anasema hivi: naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Narudia. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anadili na kutufungua, kutuokoa, eneo mojawapo alipambana nalo ni giza. Lakini Biblia inatuambia sio giza peke yake, giza na nguvu. Giza lina nguvu zake. Anasema alituokoa katika nguvu za giza. Bwana asifiwe. Kutoka kwenye nguvu zile za giza, alichokuwa anataka kitokee kwenye maisha yetu ni kitu gani? Anasema alikuwa anataka atuhamishe kutoka katika utawala ili tuishi katika uhuru. Kwa hiyo kunapokuwa na giza, kunakuwa na kifungo. Unanisikia? Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa. Moja ya kitu ambacho kiliwatesa wana wa Israeli ni wakati walipojikuta movement yao imenaswa na giza. Alafu ghafla Biblia inasema wakakaa kwenye mateso. Biblia inasema walikaa kwenye taabu na chuma. Kwa nini? Kwa sababu giza linasababisha taabu, no movement.
husogei, uzalishi, ufanyi chochote. Na wakati wa giza ni wakati ambao ni silence time. Giza likishatokea kwenye maisha yoyote ya mtu mahali popote, kunakuwa na hali ya utulivu, kuna ukimya, kuna utupu. Kafuatilie maeneo ambayo tayari yamekaliwa na giza. Moja ya kitu utajikuta kimekaa pale, kuna ukimya wa hali fulani ambayo hakuna kinachoendelea, uoni, hakuna kitu kinachotokea. Zaburi ya 107 mstari wa 10 mpaka wa 14 ukisoma. Tusome Zaburi ya 107 mstari wa 10 mpaka wa 14. Mstari unayojua, lakini tusome kwa ajili ya somo hili. Tusome 1, 2, 3. Zaburi ya 107 mstari wa 10, tuanzie hapo mpaka mstari wa 14. 1, 2, 3. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika chuma. Wamefungwa katika nini? Taabu na chuma. Wamefungwa katika taabu na chuma. Sikiza, ukishakaa kwenye giza limetokeza hivi, moja ya kitu kinatokea katika maisha yako, unaingia katika taabu na kifungo fulani. Kuna hali inaambatana na maisha yako. Mstari wa 13. 13, mstari wa 13. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 14, angalia, wakati anataka kuwaponya kwenye hizo shida alifanya nini? Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akavunja mafungo yao. Vile vifungo vilikuwa haviwezi kuvunjika isipokuwa kwanza giza limeondoka. Waliokaa katika giza wamefungwa katika taabu na chuma. Wamefungwa katika taabu na chuma. Giza linapotokea likapiga ufahamu wa mtoto wako, moja ya kitu kinatokea, huyo mtoto anaingia kwenye taabu na chuma, anakamatwa pale. Giza linapoingia, once limekutana na maisha yako, likaingia tu, linakuingiza kwenye taabu na chuma. Ili kukutoa, Mungu hawezi kufikia hicho kifungo hajapata nuru. Lazima akutoe kwenye giza. Nuru ndio inayoweza kukutoa pale, alafu ujikute unaanza kuishi upya. Sasa kuna watu giza limepambana nao, moja wameingia, wamefunikwa kwenye giza, alafu wao wamekuwa giza. Mwambie mwenzako, umefika level ya kuwa giza. Au mwambie, kuna mtu nyumbani kwako amefika level ya kuwa giza. Unanisikia? Sikia. Giza likishakuja, kuna watoto wamekutwa na giza, alafu wewe hujui. Baada ya giza kuja juu yao, limewaingiza kwenye taabu fulani. Kuna taabu wanayo, na mara zote hawawezi kukueleza, lakini wanaipitia. Kuna familia zinapita kwenye taabu, lakini kwa sababu kuna giza liliibuka, likainuka, likapenya, likakaa pale, limeoccupy nafasi kubwa sana ya maisha yao. Kwa sasa hawa watu wanajikuta wanaishi pale kwenye ile hali. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya giza iko. Ndio maana Yesu anasema walipokuwa giza, alikuja akawahamisha katika huo ufalme. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa kwenye giza, no movement. Hakuna movement, hakuna kwenda, hakuna hatua. Na ukitaka kunielewa, ukisoma Isaya ndo utaelewa. Siku ile wakati nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa 1 anaambiwa, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Maana yake alikuwa amezimika kwa muda alafu akasizi. Mnanielewa? Wangapi mnanielewa?
alistop, alikwazwa, akawekwa pale, akakaa pale. Sasa Biblia inasema alipokuja Mungu anataka kumtoa sasa kinabii pale, aende mbele, arise and shine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia ya Kiswahili nasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Okay. Wakati wote alipokuwa pale alikuwa gizani, kwa hiyo hakuwa anaweza kuondoka. Alikuwa hawezi kumove, alikuwa hawezi kufanya anachotakiwa, alikuwa hawezi kuleta maongezeko, alikuwa hawezi kuleta heshima, sikiliza, yani kwa sababu tayari lile giza lilikuwa liko pale nyumbani, lilikuwa liko pale kazini, lilikuwa liko pale kwenye maisha yako, limemfunika, lilikuwa liko pale shuleni, limemfunika. Hawezi. Mmenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa giza linaweza likafunika eneo, mkajikuta mko gizani, lakini giza linaweza likakufikisha kwenye level ya wewe kuwa giza. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Okay. Ukifika mahali ukawa giza, maana yake kuna namna hutakuwa una move, kwa sababu ndani yako hakuzalishwi mwanga. Niliwapa mfano huu ambao nilikuwa nao pia jana kule kanisa jipya. Niliwaambia hivi, taa pale inapofikia, ukiwasha taa katikati ya giza, pale inapoishia ndio uwezo wa watu kutembea au kuona, si ndio? Si ni sawa? Kadri inavyokuwa na mipaka kwenye limit ya ule mwanga, ndio mwisho wa wewe kwenda. Mnanisikia? Sasa sikia. Kama wewe umekuwa giza, maana yake kuna nuru ilitakiwa izaliwe ndani yako. Sasa sikia. Ile nuru haipo. Kwa hiyo wakati umesimama mahali kinachokuzunguka ni giza, kwa sababu hakuna nuru inayoweza kukufunulia unaendaje. Ukiwa giza, kila kitu hakiendi, hakishikiki, hakifanikiwi, hakisogei, hakitokei. Ndio maana sasa Mungu wakati anataka kuumba dunia, kitu cha kwanza anaanza nacho ni giza. Nimesikia Roho Mtakatifu akinisukuma sana sema hii kitu. Watu wengi hawastawi kwa sababu ya hii kitu. Giza, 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 giza. Mwangalie mwenzako, mwambie giza. Giza limezuia ustawi. Wangapi hapa ni wakulima mnaofanya kilimo cha kisasa? Hivyo unajua unapolima, moja ya kitu ambacho unashauriwa na wataalamu wa kilimo, kile unachokipanda kisiwe kimezingwa, kisipate giza. Maana wanasema giza likitokea pale, kile kitu hakistawi. Kwa inahitaji nini? Mwanga. Namalizia. Nimesema sifundishi muda mrefu. Namalizia. Namna ya kushughulikia giza. Namna ya kushughulikia giza ya kwanza. Namna ya kwanza. Namna ya kwanza. Namna ya kwanza. Jifunze kuomba kwa kushughulikia uovu na vifungo vyake. Nikisema neno uovu, maana yake ni aina ya vitu vilivyofanyika kwenye vizazi ambavyo vimekaa nyuma ya maisha yako. Unanisikia? Ambavyo vinaambatana na wewe. Kama unatokana na familia yenye vifungo vya uovu, moja ya kitu ambacho unapaswa kufanya, hatua ya kwanza, jifunze kuomba kwa kushughulikia vifungo vya uovu kwa kupitia kufunga na kuomba. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ukisoma Ayubu 38:15, malizia haraka twende hapo. Ayubu 38:15 anasemaje? Ayubu 38:15, kama umepata Ayubu 38:15, hebu tusome pamoja. Anasemaje? 1, 2, 3. Na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie. Okay. Kama kuna dalili ya uovu kwenye maisha yako inayotoka vizazi, moja ya kitu kinatokea kwenye maisha yako ni giza. Sasa unapaswa kushughulikia sana hilo eneo. Ukisoma Isaya mlango wa 58 mstari wa 6, anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kuvunja vifungo vya uovu? Bwana asifiwe. Anasema, je, kufunga kwa namna hii siko niliko kuchagua, kuvunja vifungo vya uovu, kukata kamba za nira na kuzilegeza. Alafu kisoma mstari wa 6 mpaka wa 8, sema, ndipo nuru yako itakapotokea kama mchana. Maana yake ukivunja vifungo vya uovu, nuru hutokea kama mchana. Bwana asifiwe. Giza lako linakuachia giza. Sasa kuna watu ni giza kwa sababu wametembea na vifungo vya uovu, alafu vile vifungo vya uovu vikawafunga pale, wamekuwa giza wao. Kwa hiyo hata maisha yao hayasogei. Kwa Biblia inatuambia lazima ujue kufunga, kuomba, lakini kuvishughulikia hivyo vifungo vya uovu ili kuruhusu, kwa sababu nuru ya waovu huzuiliwa. Namna ya pili, omba na upambane na giza kwa kupitia wakuu wa giza na nguvu zao. Andika hiyo mistari. Omba na upambane kwa kupambana na giza kwa kupitia wakuu wa giza na nguvu zao. Okay, kuna wakuu wa giza na kuna nguvu zao. Bwana asifiwe. Sikia, unaweza kupambana na wakuu wa giza lakini hujapambana na nguvu zao. Umenielewa? Bwana asifiwe. Lazima ujue kufight na nguvu za giza, lakini kufight, Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Efeso 6 mstari wa 12, inasema, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza hili. Bwana asifiwe. Na wakuu wa giza hili. Ukienda kwenye kitabu cha Wakolosai anasema, naye alituokoa kutoka nguvu za giza. Okay. Waefeso anasema wakuu wa giza, lakini Yesu, Wakolosai anasema, Waefeso anasema wakuu wa giza, Wakolosai anasema nguvu za giza. Kwa hiyo kuna wakuu wa giza na kuna nguvu za giza. Sasa when unapopambana na hizi nguvu, lazima ujue kuna wakuu wa hizo nguvu, lakini kuna hizo nguvu. Okay, ngoja niseme hivi. Tukitaka kupambana na mwanga hapa, tutashindana na kinachowasha, si ndio? Ni sawa? Ni sawa eh? Kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukashindana na hicho kinacho switch. Maana yake kinachohusika na uwashwaji katika mazingira ya nje. Lakini katika mazingira ya ndani kuna kinachoshikilia. Kinachoshikilia ni mfumo. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukapambana na power hapa, lakini hujapambana na mfumo wa power.
zitaendelea kuwepo, ila zitakuacha wewe kwa muda. Ukisoma Wakolosai utaona hiyo, na ukisoma Waefeso utaona hiyo. Tumia nguvu za, jambo la tatu, tumia nguvu za mkono wa Mungu na nuru ya uso wake. Kila siku maombi yako uhakikishe unatafuta sana kuona nguvu za Mungu na nuru ya uso wa Mungu mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema kwenye Zaburi ya 44 mstari wa 3, sio kwa nguvu zetu tuliweza kushinda. Hebu soma Zaburi ya 44 mstari wa 3. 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 Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa. Mstari unaofuata, bali mkono wako wa kuume na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Bwana asifiwe. Walishinda ile hali ya vita na giza kwa sababu kulikuwa kuna nuru ya uso wa Mungu na nguvu za mkono. Ukisema nguvu za mkono Mungu, maana yake Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Lazima ujifunze unapotaka kupambana na giza. Ukisoma Zaburi ya 4 mstari wa 6, Zaburi ya 4 mstari wa 6. Kama umepata fungua tusome wote Zaburi ya 4 mstari wa 6. Alafu tasoma Zaburi ya 89 nikuonyeshe tu namna ya kupambana. Kila asubuhi omba namna hiyo. Omba nuru ya uso wa Bwana iwe pamoja nawe. Bwana asifiwe. Unapoenda kazini, unapoamka juu ya watoto, mwambie Mungu, nuru ya uso wako iwe juu yangu, iwe juu yangu. Hebu soma mstari wa 6 anasemaje? Wengi husema nani atakaye tuonyesha mema? Wengi wanajiuliza nani atakaye tuonyesha mema, lakini Biblia anasemaje? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana asifiwe. Sikiliza, huwezi kustawi, huwezi kufikia mema hujakutana na nuru ya uso wa Bwana. Sasa ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Zaburi ya 69, Zaburi ya 89, Zaburi ya 89 mstari wa 15. Rabo shakarabasaya mandarabakosira. Kuna watu wameendewa kwa waganga, miili yao, nafsi zao, majina yao yamefanywa kuwa giza. Yaliitwa wakawa giza, nyota zimekuwa giza, na saa hii ukiwatazama wanatembea ni giza, ni giza, ni giza. Atukuzwe Yesu ambaye amewapa neema ya kukutana na uwepo wake. Haleluya. Zaburi ya 89 mstari wa 15 anasema, heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, wenenda katika nuru ya uso wako. E Bwana, wenenda, wanakuaga na movement wanapokutana na nuru ya uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 80, angalia mstari wa 19. Zaburi ya 80 mstari wa 19 anasemaje? Angalia anasemaje pale. 1, 2, 3. Kama umepata tusome. E Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Sasa ukirudi wakati anataka kuumba, angalia anasema hivi. Nchi ilipokuwa giza, ilikuwa ukiwa tena utupu,
Moja ya kitu ambacho Mungu aliona lazima kitokee, kiwepo pale ili mazingira ya uumbaji yatokee. Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Kwa nini Roho wa Bwana aliletwa pale? Huwezi kushughulika na giza mkono wa Bwana usipokuwepo. Nuru ya uso wa Bwana lazima iwepo. Moja ya kitu ambacho wana wa Israeli wakati wanaishi katika mazingira yale, wanaenda njiani, wanapitia mazingira magumu, Mungu anamwambia Haruni pamoja na Musa, ndio hivi, sikiliza, hawa watu ili washinde waendako na waweze kumove, kila utakapokutoa unatoa baraka. Ukisoma kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 24 mpaka 26, anaambia kila utakapokuwa unataka wasogee waende mbele washinde, utaweka maneno haya juu yao, jina langu liwe juu yao. Utasema Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Hebu soma hiyo Hesabu. Hesabu 6:24 mpaka 26. Anasemaje? Kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anataka pale, sawa, ile nuru inapokuwa juu yao ndipo wanapoweza kumove. Huwezi kumove kama giza limekaa. Ndio maana Biblia yako inakwambia wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mchana, walipokuwa wanaongozwa na wingu, usiku waliongozwa na nguzo ya moto. Na Biblia inasema ukifika usiku walikuwa wanaweka kituo, hawamove. Hebu soma mstari wa 24, 1, 2, 3. Na kukupa amani. Ndivyo utakavyoweka jina langu juu. Tosha. Ili uweke jina langu ili waende, kwa sababu hii nguvu wanayokutana nayo ya upinzani. Kumbuka walikuwa wanakutana na vita vikubwa. Giza linapooperate huwa linazuia. Sasa watu wengi sana tumefika mahali giza limetuzuia, giza limetukwamisha. Kuna watu wanaishi na hofu hata wakiwa ndani kwao kwenye nyumba zao wenyewe. Giza limekuja. Giza likisha kuja lina tabia ya kuleta hofu, ya kuleta woga. Hauna uhakika, unapoteza uhakika. Giza likisha kuja linaleta woga. Kwani si unajua hata kwa jinsi ya kawaida giza likoje? Giza likisha ingia unatembeaga kwa furaha. Sasa ndivyo ilivyo kiroho. Giza likisha tokea, ulimwengu wa roho, good luck, anavaliwa na hali ya hofu, hali ya woga automatically. Hata kama mchana kuna mwanga, tunatembea mwangani, lakini good luck, kwa sababu katika roho yuko kwenye giza, hamove, hafiki anakoenda. Uharibifu unamtafuta. Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuomba usikie. Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuomba nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami,
Usiniache peke yangu, Mungu wangu, ongoze. Hebu simama. Sijajua, inawezekana giza limevamia familia yako na mnapitia taabu na chuma, mnapitia sintofahamu. Inawezekana giza limekuvamia, umekuwa giza, mume wako amekuwa giza, watoto wako wamekuwa giza, na hawaelewi namna ambavyo wapo, kwa sababu hata mwelekeo na wanakokwenda hawajui. Nguvu za Mungu ziko hapa. Hebu inua mikono yako juu kwa Bwana. Kuna watu mmeendewa kwa waganga, jina lako likaitwa likawa giza. Kwa hiyo hata ukitazamwa huonekani. Wakati fulani niliwahi kukufundisha walipokuwa wanamuita yule binti wa Babeli, wakamwambia ingia gizani, hutaitwa tena malkia. Kwenye nafasi yake alikuwa haonekani tena kama malkia, kwa sababu nafasi yake imekaa giza. Kwa hiyo amekuwa giza. Alikuwa anathaminiwa, anaonekana wa maana, lakini giza limekuja, limekaa pale. Sasa hathaminiwi, haonekani, hakuna kitu kilichokusudiwa kinachoenda. Kuna watu giza limekuja, limezuia movement, limezuia uzalishaji. Kuna watu mnatokea kwenye familia, na zile familia sahi zina ukiwa, zina utupu, zina utupu, zina utupu. Unapitia utupu. Kuna watu wanajitahidi hata wawe na uwepo wa Bwana ndani yao, lakini ghafla wanakutana na hali ya utupu. Wanatamani nyumbani hali ibadilike, ya maisha, ya kimazingira yaliyopo, ya kiuchumi, ya ustawi wao, lakini wanaona bado kilichong'ang'ania ni utupu. Kuna giza, kuna giza. Na hili giza mojawapo, kuna eneo limetokea kwenye vizazi, limekuja na wewe na vifungo vya uovu, limeambatana na wewe. Na kuna jingine limekuja kwako kupitia uchawi, kupitia wakuu wa giza, kupitia mifumo ya giza. Rapashandabasaka. Ina mikono yako juu kwa Mungu. Nataka tuimbe tena hapa. Kuna nguvu za Mungu zitapita hapa, alafu anza kuomba. Naona upako hapa. Niliona ibada ya kwanza kwa viwango vikubwa sana, na Mungu atatukirimia na sisi tulioko hapa ibada ya pili. Jiachilie. Ita nuru ya uso wa Bwana iende mbele yako tena, katika mazingira yaliyopo nyumbani kwenu, kwa baba yako, kwa mama yako amelongwa pale, hayupo sawa, yule mama hayuko sawa, ungejua anavyoteseka. Giza limekaa pale, wewe hujajua giza ndilo linalo operate. Ndio maana hakuna maendeleo yanayotokea pale nyumbani. Jesus, ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, Mungu wangu, Baba yangu,
ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Bwana wangu, uniongoze. Ulisema, haleluya, ulisema, paza sauti yako, karaba shakaraba, katikati ya giza mwite, haleluya. Hivi leo nakuita, aya mandara la brasaka. Ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, haleluya. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze. Hebu inua mikono yako juu. Inawezekana kabisa liko giza juu yako, au mmelogwa. Mifumo ya giza imekuja na kuwafanya mmekuwa giza, mmefikia level ya kuwa giza. Kwa hiyo hakuna namna ya kutokeza. Acha nuru yenu ije majira haya. Unapokwenda kuomba, mwambie Mungu, nifanyike nuru, watoto hawa wafanyike nuru, familia yangu ifanyike nuru. Nuru ya uso wako ije iniokoe, kama ulivyookoa wana wa Israeli katikati ya mtesi na mbele ya mtesi, wakaweza kumwangusha mtesi wao. Bwana wa mabwana, ni majira ninakuomba tena. Hebu inua mikono yako, tutaimba tena. Ulisema. Naona nguvu za Mungu. Mandarabla saka, jiandae kuomba, nguvu ziko hapo. Rabra saka ya baba shabra lagadaba sakarabo. Jesus. Ulisema naposhindwa nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhinda nikuite. Mimi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, Mungu wangu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu pekee unayeweza. Nuru ya uso wako iachiliwe mahali hapa. Nuru ya uso wako ikapite katikati yetu. Nuru ya uso wako ikapite kwa huyu mama. Nuru ya uso wako ikapite kwa huyu dada, kwa huyu kaka, kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto. Bwana, endelea kuomba. Ninaona nguvu za Bwana ziko hapa. Nuru ya Bwana iliyokusudiwa
nuru ya uso wake, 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 nuru ya uso wake inapopita inatusaidia, nuru ya uso wake inapopita inakusaidia. Bwana, nuru yako ikaondoe hali ya utupu iliyopo ndani yetu, hali ya utupu kwenye familia, hali ya utupu kwenye ndoa, hali ya utupu kwa watoto wetu, hali ya utupu iliyoingia. Tunakuomba nuru yako ije, nuru yako, nuru yako, nuru yako. Kandaraba shaka, kandaraba kora, kandaraba saya, kandaraba shira. Yesu, anza kuomba, anza kuomba. Wengine mmelogwa kule majumbani kwenu, wako wachawi waliwafuata, wakaita majina yenu, wakayaweka kwenye giza, wakasema uwe giza, uwe giza. Kuna wengine mko hapa mnafanya biashara lakini haupigi hatua kwa sababu umeitwa, umekaa kwenye giza, umekuwa giza, umekuwa giza. Vipawa na karama ulivyowekewa ndani yako vimewekwa giza, vimekuwa giza. Maisha yako yamekuwa giza. Bwana, majira haya ninaomba giza lililoinuliwa kuoperate juu ya nafsi za watoto wako, juu ya hali zetu za kiroho. Bwana, majira haya giza lililokuja na vifungo vya uovu, tunakuomba kupitia Yesu Kristo kwa damu yake, vile vifungo vya uovu vilivyotufunga. Bwana, tuko kwenye aina fulani ya mfungo ambao tunaendelea nao. Tunakuomba Bwana, majira haya hali hiyo ya kuagiza ambayo imeendelea kwetu, imeendelea kwenye nafsi, imeendelea kwenye roho, imeendelea kwenye maisha, imeendelea kwenye familia, tumeendelea kuona giza, tumeendelea kukosa movement, hatuna hali ya kuzalisha, hatuna ustawi, ustawi umekwama, hatuna maendeleo kwa sababu giza halizai. Giza linazuia kuzaa, giza linazuia mpenyo, giza linazuia kibale, giza linazuia nguvu. Bwana, nuru yako na iangaze juu yetu, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako ije juu yetu, tukaangaze. Goodluck akaangaze, Crispin akaangaze, Christabel akaangaze. Watu wako hawa wakaangaze. Ninaita nuru ikalete hali ya kuangaza katikati yetu. Bwana, Christopher akaangaze, maisha yetu yote yakaangaze. Kandarabagadabagadaba yaka. Bwana, tuko hapa tunaomba giza lililokuja ambalo limetufunga, toka kwenye chuma, toka kwenye taabu, hiyo taabu inayokula maisha yetu, hiyo taabu inayotutesa, hiyo taabu inayotuumiza. Bwana, tusaidie, taabu ikaachilie maisha yetu. Nuru ije, nuru ije, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako ije utakapo mwisho, ije kwa huyu mama na kizazi chake na uzao wake. Hawa watoto waliomezwa na giza ambao Bwana wanatoka kwenye tumbo lake, wamemezwa na giza na vifungo vya giza vimetokana na uovu. Bwana, wasaidie hawa watoto, nuru ikaangaze, nuru ikatokeze. Omba, naona upako, pokea upako wa kuendelea kuomba. Mungu alipambana na giza ili kuomba vitu. Pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea ili uweze kuomba, nuru itokee. Pokea nuru. Roho akatangulia juu ya uso wa maji, juu ya vilindi vya maji. Alienda pale Roho Bwana ili kuleta hiyo hali ya giza kuondoka. Ndipo aliposema nuru itokee, ikatokea. Natangaza, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea uwepo wa Bwana. Pokea, pokea ikusaidie sae
naliondoa giza, nuru ing'ae, giza lisiweze, maana imeandikwa nuru itang'aa kutoka gizani. Kuanzia ndani yako umewezwa na giza, mmewezwa na giza. As a family, pokea nuru kutoka kwenye hilo giza lililoweza. Kama familia, kama mtu mmoja, pokea nuru ikutoe kwenye hilo giza. Kandaraba shaka. Yes, endelea kuomba. Maisha yako yanaenda lakini yamekwama. Pokea nuru ipite kwako. Pokea nuru ipite kwako. Sae huko nyumbani giza lililokaa likaachilie nyumba yako, likaachilie hicho chumba unakolala, likaachilie hicho choo na bafu unachotumia, likaachilie jiko lako, likaachilie chumba cha watoto wako. Giza lililotanda ndani yenu, ndani ya nyumba, ndani ya mifuko yenu. Giza, pokea upako wa Roho Mtakatifu. Ninaona waliokufanya giza wanaharibiwa, wanaangusha, maana upako ulioko juu yako unakusaidia. Dada wako, watu walikuwa wanatembelea nyota yako, wanatembelea jina lako, wanatembelea nyota yako, wanatembelea jina lako, wanatembelea kibali chako, wanatembelea nafasi yako. Saye kwa jina la Yesu, hiyo giza lilokuja, lilokamata mazingira yako, jina lako, hauoni ukipenya, wengine wanapitia kwako, wanapenya. Rapa kataba, rapa yanda, rapa kora, rapa shanda. Pokea kushinda hilo giza. Acha iwe nuru, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja kwa jina la Yesu. Pokea nuru itokayo kwa Bwana, pokea nuru itokanayo na uso wa Bwana, uso wa Bwana, uso wa Bwana. Pokea good luck, pokea nuru ya uso wa Bwana. Kandaraba shanda repakoria. Yes, endelea kuomba. Unasikia kunena kwa lugha, nena. Unasikia kuomba, omba. Unasikia kukemea, kemea. Unasikia kujifungua vifungo vya uovu, jifungue, maana giza lako linaondoka, giza lako linaondoka, giza lako linaondoka. Giza kwenye biashara, giza linalokuzuia usiolewe, giza linalokuzuia usioe, giza linalokuzuia usizae watoto, giza linalokuzuia usifanikiwe, usiendelee, msiongezeke, usipige hatua. Giza lililozuia movement zisiendelee, ujenzi usiendelee. Giza toweka, giza toweka, giza kwenye mioyo, kwenye nafsi, kwenye roho. Giza lilotweza nalikataa, linaloleta hofu, linaloleta woga, linaloleta mashaka, kwa jina la Yesu. Giza linakuachia wewe uliyeko online. Omba, pokea nuru, giza linaondoka. Pokea nuru, giza linaondoka. Pokea nuru, giza linaondoka. Pokea nuru, inang'aa. Rapashanda, nuru ya uso wa Bwana, nuru ya uso wa Bwana, nuru ya uso wa Bwana. Ninaikataa hilo giza lililoachiliwa kushindana na wewe, kuondoa furaha yako, kuondoa amani yako, kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Ninavunja hilo giza, naliondoa. Nuru ing'ae kwako, nuru ing'ae kwako, nuru ing'ae kwako, nuru ing'ae kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana, nalituma neno la